Natamani sana Mejja, yani nakutamani Mejja, tuseme Masauti. Nataka mnikubalie bro, mnipromote. Unajua tukifanya nikifanya collabo na wewe, sababu nakubali kama Masauti na mheshimu, sababu amesaidia wasanii wengi kama Trimi, unaona amemuinua. Na pia kwa watoto wa kike namtambua Nandia sana, Nandia Mkami. Mwingine. Ah, Kenya ningetamani nifanye kazi kama na Masauti. Uti. Nataka mnikubalie bro, mnipromote. Unajua tukifanya nikifanya collabo na wewe, sababu nakubali kama Masauti na mheshimu, sababu amesaidia wasanii wengi kama Trimi, unaona amemuinua. Na pia kwa watoto wa kike namtambua Nandia sana, Nandia Mkami. Wanazi, upepo wa bahari tupunge, penzi tuliweke wazi, midomo yao tufunge, atule wali wanazi. Upepo wa bahari tupunge, penzi tuliweke wazi wazi. Unajua unapenda zeze, nitaongezea fuvuzela. Eh baby, nikubembeleze, nikukabidi kwa fadela. Oh, kama kura na ndoto fresh bro. Yaje ni yaje. Nashukuru sana. Na umepiga luku kali bro. Asante sana. Eh, majina majina, tuanze na introduction hapa. Yeah yeah yeah. Eh, kwa majina ni Rash ya kimsanii, lakini jina langu halisi ni Rashid. Eh. Yeah. So Rash, tuambie unafanya nini? Tuambie unafanya nini? Wewe designer vipi au msanii? Hamna, mimi ni mwanamuziki lakini nina designer wangu. Fresh. Okay, okay, okay. So tuambie story ya muziki kiasi. Muziki ulianza lini maybe? O, tuseme muziki ulianza kitambo, unaona? Tuseme nikiwa zenzi darasa la 4, darasa la kwanza ile. Sasa nilianza kama kudance nini. Sasa kufika nimemaliza kitatu cha 4. Nikaanza ku na nikafanya recording yangu ya kwanza 2020. Eh. So ngoma iko YouTube. Na ngoma iko kwa YouTube. Itaje hivi wasanii kupiga support. Eh, my fans pia. Oh, YouTube ya kwanza ni Rash. Ngoma inaitwa Naelewa, siri za ndani msiambie majirani. Alafu unasema nini? Umetoka sehemu za pwani nini? Kwa sababu na Kiswahili. Hamna, mimi hapa tu Nairobi, hapa Nairobi. Yeah. Yeah, so guys, hii ni Wida Records hapa, Wida TV. Aha, ni talent search kwa mitaani. Aha, tuko za pipeline au sio? Aya, pipeline ya. Nakwambia za pipeline kuna talents, ha? Kuna talents. Ona dio kuna ma designer bro. Wewe unataka kuambia, nikwambie designer wangu anaitwa nani? Ah, ina shida. Designer wangu anaitwa Siri. Jina la full name ni Sylvester. Instagram ni Siri. Facebook ni Siri. Yeah, ndio na design ya nguo. Ukitaka pia nguo ni fresh, bado tunafanya nguo. Sababu nikivaa hivi bado nampromote. Yeah. So challenges katika hii industry tuambie ni gani? O, challenge katika muziki ni pesa, alafu pia safari. Tuseme kama sasa nina ngoma 9, unaona? Pesa sasa hii video nataka kushuti ni video kubwa, amna pesa. Alafu napata mimi mwenyewe na hustle, niende mjengo nipate at least kitu inaweza record, unaona? Kitu kama hicho. Big up the hustle, eh? Yeah, sasa so kwa Kenya music industry ama generally bongo, unajua ni summer white. Nani anakupatia motisha, yani anakuinspire? Ani tusemeaje kweli, katika tuseme Kenya, mimi napenda wasanii wengi sana. Sababu mimi kuchukua wao wanasema muziki ni muziki kwa mwana muziki. Iwe Kikamba, iwe nani, iwe nini. Lakini mimi nafanya bongo flavor. Siku moja nataka kufika kama Otile Brown. Nifikie mtu kama Masauti, unaona? Mejja, eh. Lakini bongo wao napenda Mario na tuseme Mnice, unaona? Na so, pia na tuseme Wasafi naitambua sana. Na Konde Geng naitambua. Mario na ndio anaspire sana. Nataka kuimba nifike kama yeye za Mario ama. Ni sawa sawa. So naona well, maybe unaweza kufanya kazi na nani pengine? Kenya ningetamani nifanye kazi kama na Masauti. Ani natamani sana nifanye kazi na Masauti ama tuseme hata Otile akinikubali, hata Mejja pia anipromote, unaona? Mwambie maybe wewe jua. Natamani sana Mejja, yani nakutamani Mejja, tuseme Masauti. Nataka mnikubalie bro, mnipromote. Unajua tukifanya nikifanya collab na wewe, sababu nakubali kama Masauti na mheshimu, sababu amesaidia wasanii wengi kama Trimi, unaona amemuinua. Na pia kwa watoto wa kike namtambua Nandia sana, Nandia Mkami. Ni safi safi bro. Aha, so YouTube bundle zako maybe, IG, Facebook, wa Kenya wakupiga support hapo. Facebook ni Rashidi.
na Instagram ni Rashidi. Rashidi tu hivi. Yeah, yeah. Okay, Rashidi all platforms. Yeah, fresh. Yeah, ingeni Facebook, ingeni Instagram, tupatie Wakenya wetu support. Ah, waambie kitu, waambie kitu, waambie wana muziki upcoming artist, waambie kitu. Motisha maybe. Kitu nazambia wana muziki upcoming kama mimi, tusife moyo. Sababu mimi najua kila kitu kina mwisho na kina mwanzo. Sasa kama iliandikwa tutakuja kuwa master, poa tutakuja kuwa master. Na mimi pia nashukuru hawa watangazaji wangu, Mungu awape nguvu na mtuelewe kabisa. Ani chizi mnavyokuja, kwa sababu si kuamini kama mngekuja pipeline kuja kunioji. Ni ajabu sana. Nashukuru, nashukuru sana. Matisi wenzangu tuandike muziki. Muziki yani alafu bua na moyo safi, usikuwa na wivu kwa chochote kile. Nashukuru sana, nashukuru sana kabisa. Big up sana this tumefurahi coach bro. Nashukuru sana. Yeah, big up sana. Unafanya kazi nzuri. Nashukuru. Yeah, Wakenya nao pia as long as content ni creative na ni safi, hawatakosa kupiga support. Nashukuru sana. Yeah, guys this DJ Nicky 254 Wida Records. Wida Records hapa. Aha. Tunapiga wasanii support, tunaingia mtaani ndani. Yani this gonna be the number one online TV. Inaingia mtaani kwa streets ndani. Unaona leo tuko kwa streets ndani. Unaona ghetto yani. Usijali, usijali hivyo. Yeah, safi. Okay, kimoja inshallah bro. Safi. Okay. Unajua unapenda zeze. Mtaongezea fuvuzela. Oh baby nikubembeleze, nikukabidi kwa fadela. Oh kama kula na ndoto, hey. Penzi letu ridumu, hey. Wawandi yangu ndoto, nilio waidi nafsi yangu. Mtakufisha pete hii kamishara ya upendo wangu kwako baby. Penzi lako baby unipelote, nilewa ya kilini sione yoyote. Napenda shepu yako, napenda sura yako, we ni malaika. Bro, naona napiga mziki poa poa. Unamshikaji maybe? Bado ya mapenzi. Najua pia mapenzi siku hizi hii yashakuwa magazeti bro. Unalisoma mwenzako anasoma. Sasa mimi naona nibandikie mziki. Mungu akinijalia nipe mwanamwari mimi sitakataa. Ni safi safi. Napenda energy. Ya, nashukuru sana. Haya, tunakuombea mema. Aha. So imekuwa time poa kuwa na wewe. Nashukuru sana. Yeah, next time ingia Wida Records kwa piga support kule. Yeah, nasi pia Wakenya hata kuacha nyuma. Yeah, kwa YouTube channel yani Rash B wa kupiga support pia. Nitashukuru sana. Nitakubali yani nimefurahia sana mno kabisa. Sababu hizi interview wote tunazitafuta kwa TV nini, lakini leo hii utuseme hiki sasa yetu naleta interview mpaka kwa nyumba. Uji msi. Nawashukuru. Station naishukuru sana kwa support yenu. Sana sana sana. Sana. Bless. At moja. Karibu Geng. Cut. Za kwa namba yenu.